Kuuliza na siku ubaya. Unafilaje kulala kila siku peke yako na hii baridi kama slasher? Mimi natafuta mtu. Mimi natafuta mtu. Lakini Mungu akinipea wako, mimi ni nani nibishane na Mungu? Stabani mwaki. Hey! Naulizaje? The moja muongo anaitwa liar. Mademu wengi waongo wanaitwa we, si mimi nimesema. Ama na kwanga nimeandikwa rejection kwa forehead juwe. Venye wananikata huku nje, ogopa tu. Mademu wengine wanapelekwa ocha wakone mother-in-law. Wewe unapelekwa Karura Forest, nyoka ikakuume. Low, low. Walala papi. Low, low. Said you got a boyfriend. Fuck that gotta do with me.